إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار آمين. أيها الأحبة wapenzi watazamaji wetu wa kipindi chetu cha al-ilmu nafi' kinachoendeshwa na kusimamiwa na Jumuiyatul Qur'ani wa Sunna fi Sharq Afrika. Karibuni tena katika barnamij yetu ya somo la Mustwalahul Hadith, kitabu ambacho tunatumia cha al-Fadhilatu Sheikh al-Allama Muhammad bin Salih al-Uthemin, tukiwa tuko katika kikao cha 25. Darasa yetu ya leo katika somo la mustalah itakuwa ni darasa la 25. Ayuha lahibba, darasa iliyopita bado tunazungumziana vigawanyo vya hadithi dhaif, lakini tulimaliza hadithi dhaif katika sanad al-dhahir na tuko katika al-khafi, ukatikaji ambao uko asiri. Katika ukatikaji huu tukasema kwamba kuna aina mbili ya inqita' al-khafi. Tukasema kwamba ni al-mudallas wal mursal al-khafi. Aina hizi mbili ni ukatikaji wa sanad, lakini sanad ambayo imefichika. Ile ukatikaji wenyewe ambao umefichika si kila mtu ambao aweza akagundua kama imekatika sanad kama hiyo. Na tayari tumeanza kuzungumzia ma maana al-mudallas, at-ta'rifu al-mudallas. Tukasema ta'rifu at-tadlis huwa ikhfa'u 'aib al-isnad, ni kuficha ile aibu ya sanad, wa idhhar au at-tahsinu li dhahirihi, na kuweka uzuri wa dhahiri yake. Kuiona sanadi ni mzuri lakini ndani yake ina aibu. Tukasema wanachuoni kama alivyoonyesha Sheikh Uthaymin rahimahullah katika kitabu tunachoenda nacho hiki hapa, kwamba at-tadlis qismani raisani, kwamba ina viganyo viwili vikuu ambao ni tadlisu al-isnad wa tadlisu shuyukh. Sasa katika viganyo hivi viwili kuna tena vingine ambavyo ndani yake hupatikana. Tukasema kuna tadlisu taswiya wa tadlisu al-bilad wa tadlisu al-atf wa tadlisu as-sukut au tadlisu al-qat'. Katika aina hizi za tadlis, aqsamu tadlis ambazo tumezizungumzia, tadlisu al-isnad, tadlis shuyukh wa tadlisu taswiya. Tukasema tadlisu al-isnad أن يروي الراوي عن شيخه يسمع منه أو عنه ما لم يسمع منه. يعني nimpokezo hadith, akapokea hadith kutoka kwa shekhe wake ambaye huwa ana tabia kupokea ile hadith ma lam yasma' minhu, lakini kwa lile ambalo hakumsikia kutoka kwake. Yani alhadithu alladhi dallasahu, ila hadithi ambayo amemshingizia, amekhadaa, ameleta hadaa, ila hadithi hajamsikia yule shekhi wake. Hii ndio tadlisu al-isnad. Tadlisu shuyukh tukasema ni tadlis ambayo an yarwi ar-rawi an shaykhihi ad-dha'if, nikupokea rawi kwa shekhi wake dha'if, lakini akaona kwamba akimweka wazi ile sanad itaharibika, fayusamma bismi alladhi la yushtahar au lam yushtahar bi, akamtaja kwa jina ambalo si mashuhuri, au yukannihi au yansabuhu au yasifuhu bighairi mashtuhira bi, akampa kunya ama laqabu ama sifa kwa vile ambavyo hakuzoeleka, kaila yu'raf, ili asijulikane, ili ile sanad isiwe ni sababu ya kurudishwa. Tadlisu taswiya ni arrawi kupokea kutoka kwa shekhe wake, lakini shekhe wake ni thiqa, lakini yule shekhe wake hupokea kwa madhaifu, yarwi an dhuafa. Kwa hivyo ili sanadi yake isikatike na isiharibike, yusawil isnad, anafanya ile sanadi na kuwa sawasawa. Kwa hivyo anamkata yule shekhe wa shekhe wake ambaye ni dhaifu, anamkutanisha yule thiqa, ambaye thiqa yule anakutana na yule thiqa mwingine ambao kwa wakati mmoja walikutana, ni wakati ambao wako aswara moja. Kwa hivyo inakuwa sababu ya kumwondoa yule dhaifu, inakuwa ukiangalia kwa juu haidhuru, kwa sababu ni thika kwa thika na inaonesha kwamba hawa watu walikuwa katika wakati mmoja. Hii ndio tadlisu taswiya. Leo ndugu zangu, insha Allah tunaenda na tadlisul bilad. Tadlisul bilad. Al-Hafidh ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah في كتابه النقد على كتاب ابن صلاح أنسمى هي يلتحق بقسم تدليس الشيوخ. تدليس الشيوخ يعني نكتانا imekaribiana kama ile tadlisu shuyukh. Tadlisu shuyukh ni rawi kumpokea shekhi wake ambaye ni dhaifu. Sasa ili ule udhaifu usionekane, atamwita jina ambalo hakuzoeleka, ama kumpa sifa, ama kunia, ama laqab. Sasa na tadlisul bilad karibu imefanana na hiyo. Ndio anatueleza kwamba an yarwi yarrawi tadlisul bilad, an yarwi arrawi an shaykhihi. الذي سمع منه. ولكن ينسبه إلى بلد لا يعرف بها. أو لفظ يوهم أنه من تلك البلاد. وهو ليس من تلك البلاد. Hii ndio tadlisul bilad. Tadlisul bilad an yarwi yarrawi, ni rawi kupokea hadith an shaykhihi alladhi sami'a minhu, kwa sheikh ambaye amemsikia. Huyu ni rawi huyu ni sheikh wake ambaye amemsikia. Huyu ni shekhe wake ambaye amemsikia. Walakin yansabuhu ila balad la yu'rafu biha, lakini huyu shekhe wake anamnasibisha na mji ambao hajulikani kwa mji ule. Au lafuz au tamko, annahu yuhim, tamko lile litatatiza ama litaleta hadaa ionekane kwamba annahu min tilka albilad, kwamba yule shekhe anatoka katika mji huo. Wa huwa laysa min tilka albilad, naye hali ya kuwa shekhe huyo si wa mji huo kabisa. Hii ndio tadlisul bilad. Ndio shekhe al-Hafidh ibn Hajar akasema kwamba hii karibu inafanana na tadlisu shuyukh. Kwa hivyo rawi huyu shekhe wake ni huyo hapa, lakini mji wake ni Mombasa. Kwa hivyo huyu shekhe pamoja na kwamba mji wake ni Mombasa, Mombasa ni kubwa. Mombasa aweza akaleta mji mwingine ambao si wa huo mji, ama akaleta sehemu ambayo atatiza ionekane kwamba yuko katika mji fulani na si. Mfano akisema Kilifi. Kilifi kuna ngapi? Mombasa ipo Kilifi na kule iko Kilifi. Kwa hivyo hapa tayari ashatatiza ili kuonekana kwamba yule shekhe ni mwingine yuko katika mji ule. Kwa hivyo hii ni ile taamia. Anatia upofu wa watu kutojulikana ile kwamba anatoka mji fulani yule shekhe. Ndio al-Hafidh ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah akapiga mifano katika an-Nuqta ala kitabi ibn Salah. Ametokea mifano mmoja. Asema idha qala al-Misriyu. Idha qala al-Misriyu. Mwanachuoni wa Kimisri aseme haddathani fulan bil Andalos. Mwanachuoni wa Kimisri anasema haddathani fulan bil Andalos. Amenizungumzia mimi fulani nikiwa wapi? Andalos. Andalos sio Misri. Ni Hispania kule. Nchi ya Hispania. Sasa aseme neno kama hili. Kumbe yeye mwenyewe hajakusudia kwamba ni hivyo. Arada mawdi'an bil qarafa. Sheikh asema kumbe yeye mwenyewe amefanya nini? Amekusudia mawdi'an bil amekusudia hii sehemu inayoitwa vipi? Al-Qarafa. Lakini hakuitaja hii sehemu. Ametia Andalos ili kuwatatiza watu kwamba aonekane kwamba vipi? Yeye alitoka Misri, akaenda mpaka mji wa wapi? Andalos, na akachukua hadithi hiyo. Tunafahamiana? Aina nyingine ya mfano ni kusema muhaddith atakaposema kwamba haddathani al-Bukhari. حدثني البخاري amenizungumzia mimi Bukhari. Sasa Bukhari kuna mwanachuoni anaitwa Bukhari, kuna mji unaitwa vipi? Bukhari. Sasa hapa tayari amefanya at-ta'miya ya bilad. Kwamba mtu aweza kwanza mwingine akaona kwamba alimzungumzia ni Bukhari mwanachuoni yule muhaddith, ama Bukhari akiwa katika mji wapi? Kumbe malengo yake si hivyo. Malengo yake ni vipi? Wa huwa yaqsidu bihi alladhi yubakhiru an-nasa. Haddathani al-Bukhari. Kumbe makusudio aliyokusudia alladhi yubakhiru an-nasa. Alimzungumzia ni yule ambaye hutia manukato nini? Watu. Si Bukhari mji wala si Bukhari alim. Alladhi yubakhiru an-nas, yule ambaye ni mpaka nini? Manukato, mafuta mazuri. Sasa hali kama hii, mifano kama hii ikija, ndio inakuwa inaitwa tadlisu al-Bilaad. Yaani ni shekhe kumtaja kwa shekhe ambaye amempokea, lakini ananasibisha kwa mji ambao siwa, ama kuleta lafudh. Mfano mwingine rabi atakaposema hadathana al-Bukhari, amenizungumzia mimi Bukhari. Bukhari kuna mji na Bukhari kuna, na tulisema kwamba tadlisul bilad, inakuwa kwamba ni rawi kufanya hadaa ya yule rawi shekhe wake ambaye amempokea. Amemsikia, anapokea hadithi kwake, lakini humnasibisha ila balad la yu'raf, katika mji ambao haujulikani, ama lafdh ama kuleta tamko yuhim, litaleta hada, litatatiza lile tamko annahu min tilka albilad, ambalo litamchanganya mtu aone kwamba huyu shekhe ni wa mji huo. Lakini kiusema ukweli, wa huwa laysa min tilka albilad, shekhe huyo huwa hana mnasaba na mjukuu. Sasa anaposema hadathani al-Bukhari, mtu ataona anatoka katika mji wa Bukhari ama ni Imam Bukhari, lakini lengo lake yeye analojua wa huwa yaqsul bihi alladhi yubakhiru an-nas, analojua kwamba mimi nimekusudia nini, yule ambaye ni nini. Kumbe al-Bukhari wenyewe amekusudia yule ambaye yubakhiru an-nas, anatia watu nini, manukato, manukato. Kwa hivyo unaona hiyo ndio Tadlis al-Bilaad iliyojitokeza. Mfano mwingine ambao ametuwekea Sheikh al-Hafidh ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, anasema atakaposema ahlul Iraq rawi ama al-Baghdadi, asema idha qala al-Baghdadi akasema maneno gani? Hadathani fulan bima wara'i nahar, bima wara'i rawi wa Baghdad, Baghdad ni Iraq, asema hadathani fulan bima wara'i nahar, ame nizungumza mimi fulani tukiwa nyuma ya nini? Ya mto. Lakini Iraq, Baghdad ina mito mingapi? Ama ni mto gani? Haujulikani kwamba ni mto gani. Ameika Tadlis al-Bilaad. Sasa ametatiza kujulikana kwamba ni nyuma ya mto, haujulikani kama ni Furat ama ni mto Dijila. Lakini yeye makusudi yake akakusudia, Sheikh akasema wa arada nahar Dijila. Makusudi yake kwamba amekusudia nini? Wa arada akakusudia kwamba ni mtu gani, lakini aliposema bima warai nahar hakufafanua kwamba ikajulikana ni mtu gani. Kwa hivyo hii ndio Tadlis al-Bilaad. Na kwa nini Tadlis al-Bilaad inakuwa hivyo? Malengo yake rawi hasa kufanya hivyo ni nini maana yake? Wanachoona wanasema Tadlis al-Bilaad inakuwa kwa mambo mawili. Tadlis al-Bilaad inakuwa kwa mambo mawili. Kwanza aonekana amepata sana ugumu wa safari katika kutafuta nini? Fi talabi ilm, ilmu al-hadith. Lengo lako moja ni hilo, ule ugumu wa safari aliopata onekana kwamba huyu mtu kweli amefanya nini, ametoka mbali. Mtu Misri anasema hadathani fulan bil Andalos, fulana amenizungumza nikiwa wapi? Andalos. Kwa hivyo hilo ni lengo moja ambalo inatokezea. Jengine ni kumnasibisha yule sheikh katika mji, ili mara nyingine ananasibisha yule rawi ama sheikh aliyemtaja katika ule mji, kwa sababu katika ule mji anajulikana kwamba ni nani yule sheikh aliyopo katika mji ule, ni thiqa. Ansabuhu ila al-balad, mji ambao fihi الشيخ أبنيني القاء أنا نسبيش أنا مجي بورنا ليك منا نيني. kwa hivyo akimnasibisha na mji ule ambao ndani yake mna sheikh ambaye ni thiqa, ile hadithi moja kwa moja itaonekana kwamba hii ni hadithi gani? Sahihi. Ni sahihi. Na akionekana ugumu wa safari itaonekana kwamba huyu ni mtu kweli alifuatilia nini? Hadithi. Kwa hivyo hii ndio Tadlisu al-Bilaad. تدليس البلاد أن يروي الراوي عن شيخ الذي سمع منه، نراوي كيبوكي حديثك وشيخ أبامه، لكن ينسبه إلى بلد لا يعرف بها. كم نسبش نمجي أبامه ويوليكان وتتزوات وتواتي يوليكان لنهان نديو شيخ كسامة هي إنفلنا تدليسه الشيوخ. مانا نشيخ تدليس الشيوخ نعالم ضعيف lakini hataki ajulikane kwamba huyu shekhe ni nani, ni dhaifu. Kwa hivyo mpaka hapa ndio darasa yetu inafika, na hii ndio Tadlisu al-Bilaad. Usiache, fuatana tena katika darasa ambayo itafuata inshallah. Wa ila huna wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.